Amesema ya kwamba leo alikuwa anafanya Thanksgiving. Na pia akasema baba naye anakuja, nikasema mimi lazima pia nisindikishe baba tukuje pamoja Kisii na tumshukuru Mungu kwa sababu ya Simba. Simba tumefanya kazi na yeye pamoja kule bungeni. Tumeanza na yeye kule 2013, tukafika mpaka 2022. Na kule Nairobi ni kuambie, wakati wowote kulikuwa na maandamano na mambo yoyote, unakumbuka Simba huyu, siku moja amepatana na mtu anaitwa Didmus. Unajua Didmus? Didmus alitafuta kofia kila mahali, mpaka siku moja Simba akamletea kofia, akamwambia hii ndio kofia yako sasa, chukua hii kofia. Huyu ni mwanaume kweli kweli. Na pia vile amekuwa gavana hapa Kisii, ameamua lazima afanyie watu wa Kisii kazi kikamilifu. Na pia kazi bila ufisadi. Na saa zingine ukitaka kufanya kazi bila ufisadi, unapata unaweza gongwa huku na kule. Lakini Simba ameamua kazi lazima afanyie watu wa Kisii. Na mimi naona ya kwamba Simba atakaa katika hii kiti ya governor wa Kisii mpaka 2032. Sasa ukifika 2032, watu wengine wanaweza ingia katika nini? Katika uwanja. Na kama mtu haamini, tukutane hapa tena 2028. Watapata kwamba hapa Nyamache Simba bado watakuwa wamekaa kama nini? Kama governor. Na sisi vile tumekuja sisi kama magavana wa hapa wa ODM, tumeamua ya kwamba tunataka pamoja na baba na viongozi wote tupandishe wanachama ndani ya ODM. Kwa hivyo Simba, mimi kama Homa Bay nilikupita kitambo, na nataka kushukuru sana baba, kwa sababu vile nafasi ilitokea kwa vice chairman ya party, yule ambaye aliwekwa kama vice chairman ni nani? Ni Simba. Simba, sasa wewe kama vice chairman huwezi kaa nyuma ya watu wa kawaida kama Wanga na Otuoma. Lazima wewe ukue number one katika Kenya kwa members wa ODI. Wangapi wanakubali Kisii lazima ikue number one kwa wanachama wa ODM? Na mwisho, na vile imesemwa hapa na Mheshimiwa Kalonzo na pia baba, gharama ya maisha imetushinda sisi kama Wakenya. Ukiangalia, nimeona watu wa bodaboda hapa leo, ukienda kuweka fuel katika pikipiki yako, bei iko wapi? Juu. Unga iko wapi? Mandazi iko wapi? Kila kitu iko wapi? Tumechoka. Na tumeshukuru sana kwa sababu koti imesema hii mambo ya housing levy iwekwe kando kidogo, ndio watu waendelee bila hii burden ya housing levy. Unajua hii housing levy, hata sisi kama county governments, ukiwa na staff umeambiwa lazima uweke pesa pale kando ya housing levy, na haukuwa nayo ndani ya budget. Sasa sisi wote